sasa. Hope you're doing well. I'm here today with my bestie, Wendy, and we're going to talk about Maisha Majuu. And yes, as you can see, yes, Maisha Majuu involves sometimes not having a prosecco glass with this prosecco. Who are you? First of all, okay, I know I should have one, but my friend ni Maisha Majuu. But they, you do things how you do them. Okay, so today I just want us to talk about life kiasi Majuu. Okay. Kwa sababu there's so much to unpack, I think. Okay. Wait, I like the you like there's so much to unpack. Yeah, kuna vitu vingi sana we need to talk about. So how long have you been Majuu? Because me, I think I've been close to 10 years. Uko? Guy, umegonga 10 years. I think niko karibu kugonga. Next year nagonga 10 years. Wee! Yeah, because I came here 2011. So next year nagonga 10 years. Yes, nimekuwa mzee katika hii country. Nimejaribu. So, nataka sana. Okay, so I don't know if people know, like, I don't know if you know how we met. That's a whole story. Yeah, you can tell it. So, Aurelia, oh wait, are we opening this first? We try and open. Let's first open. Like, this me, I'm not going to shake it. I won't shake it because it's taking karibu pombe. Shake. Wait, how do people do this? I think it's here. Okay. Guy, to talk on jacket. Mungu saidia. Yesu Maria na Josefu. Okay, you should have done this before. Should have loosened it. No. Wait. I'm getting there. You got this, Wendy. You got this. Okay, shikilia, yes. Okay, nimeshikilia. Atuwezi mwaga pombe. Wee! Inatoka. Inajoma. Wait, don't break your nails. Huh? Imagine, you know how hard it is for me to grow these stupid nails. Guys, we're trying. I'm ready. 1, 2, 3. Boop. Moja. Okay, ngoja. It's a bit premature. Nikuliza uko ready, a bit premature. Acha niulize tena. Okay. Aya. Uko ready? Ikitu takunguka kati uko ready. Okay, uko ready. Like how long does it take? Okay, niko ready. Hey, uko ready. Niko ready. Ngoja, niko ready. Uko ready sasa. Niko ready, niko ready. Hey, hata readiness imesha. Tushakunywa champagne before, promise. Promise. Mimi sifunguangi lakini. Atufunguangi. So, tunataka kuongea kuhusu Maisha Majuu. And nataka, okay, how long have you been here by the way? Jesus. Well, me ujaza glass. Mi ya mtani chezea. Hey, ani mbaya. Mi ni ule msee. Maisha Majuu. Alright. Prost. Chin. Pro. Cheers. Cheers. Lucky Dutch. Prost. Umemaliza ushamba. Umekuwa hapa for how long? Hey, so, niliingia Netherlands 2014. Alafu karibu 2014. And then so alafu now that's how I met Aurelia. Ilikuwa mtoto alinipigia simu nimekaa hapa tu mutu meaning huyu nimekaa hapa kitu 1 month maybe nikapata phone call nani anipigia nimekaa hapa tu. I'm like najuanga mwanga mpopular. Okay. I like that. Okay, sasa niko hapa nikakolea kusa sasa nilipata namba yako kutoka kwa brother-in-law wako and ameniambia you're lonely and you need friends. Actually nilikuwa like unatafuta friends. Okay, guys. Na hiyo kitu nilikuwa fikiria hapa timu anga popular.
it went down the drain. But it's true, nilikuwa lonely and I needed friends. So tulicheka tu by the way after aseme hivyo, tukacheka kwa it's true. Yeah. So akaniambia anajua venye yokuwa, akaniambia ukitaka tuta meet this weekend. And luckily we were also party. In the same city. We were in the same city. Like what a coincidence. But they acha nikwambie huko city ni kama watu wa umoja wanasema it is called the city of umoja. Yeah. So that is what it means because proximity ni kama to city kadogo. Yeah. Labda yuko umoja wine na umoja tu. Watasema that is the city of yeah, you know, XYZ. Buru yote ni city. Buru yote ni city ingine. So when we say Shinga Ololoyo sio kwa city ingine. Yeah, city tulikuwa Nairobi city, tulikuwa city moja. No, we were literally like nika hiyo neighborhood ingine. Hiyo rounda ingine. Hiyo rounda ingine. Rounda. Alikuwa naishi rounda ingine. Yeah, so I think nilikutana na your brother-in-law around your time ya ICC, nini nini. Yeah. And then he was like, see, just do me a favor. Hey, me, I'm like, sasa umbaba nataka nini. Umbaba. Gani zinaitishwa. So nimemeza mate hapo na ngoja kusikia. Hey, ni favor gani naambiwa. Yeah. Okay, so my, ata kuniambia ni wewe. Yeah. Aliniambia ti my sister-in-law, Wendy, is here. She just moved and she doesn't know anyone. Hana friends. Aki guy. So niko like, guy, sasa how will I have this conversation? Hali kuambia jesina, hali kuajua jesina friends. Lakini si hali jouna friends. Kwa hali kuna friends. Niliaribia rep. Angesema. Siningeringa kiasi. Anyway, juu ya hiyo story, leo tunaenda kuongea juu ya friendship Majuu. Mm-hmm. Because nafikiria, guy, me, by the way, Kiswahili, tutajaribu. Nafikiria kukuwa na marafiki huku is very different. The type yes. of friendships you have, I think you built a fresh and I built a fresh as well. Yes. Yeah. Yes. And unajua, okay, so to be honest, niki move kutoka Kenya na kumbuka being with my friends, as in nililia nikitoka Kenya nikikwam. Kwa sababu najua hizo friendship tumezitengeneza ever since. Yeah. Zingine kutoka high school, zingine tight uni. Unajua, mshapita ile ujinga. Unajua ile ujinga ya kufanyiana. Yeah. Unajua hizo maujinga mumefight, mumetukanana, mumechukua mabese, mumerudia. Yani mshapita hizo ma-stress. Alafu sasa unakuja country ingine sasa tena, unashindwa sasa nianze tena. Unaanza fresh. Kaa kimama. Kimama tuanze kufanya. You know what I mean? Yeah. So I was just like, it's hard. The first thing nilifanya niliingia kuna website inaitwa Meetups. I know it sounds shady. When do you lend a meetups? Asiku. In a song. Hold up. In a song shady. Here you are to own a friend. But. Sema. Ilikuwa to experiment. Unajua. As in ilikuwa zileza. Sasa utakaa kwa hao. Umekamu mekuja kuishi na the one you love. Huh? Ya kwa job. Bado ujapata job. You know. I'll just settle in. So nikaenda. Mpaka nika login. Kasama yes show up at this event. August, sijui when. Mm-hmm. Nilienda. So tunaje uanze kuongelesha na watu huko kwa language zingine. Unajua mimi nakuongelea shida ya small talk. Mimi shindwa sasa tunaanza kusema. Alafu, it's one thing ku small talk na mtu unajua na ku small talk na mtu hujaiona. Mtu unajua wezi kuwa na small talk. Cultural difference na kila kitu. Hata mtu unajua wezi kuwa na small talk, unaona? Yeah, it's like... It's not small talk. Small talk ni ile wa mjuani sana. Yeah. So, mna feel in tu vitu. Do you really care? Bria mabeshte, I think for me, experience yangu ilikuwa different kiasi. Kwa sababu vile nilikuja, I was introduced to like a group of friends. Mm-hmm. Alafu, like, I think because you're Kenyan, the first instinct that you go for is like, okay, I ni wa Kenya, so ni mabeshte. You know, so automatically, like, automatically ni mabeshte. But I think sa zingine the idea is, should it even be like that? Hakuna idea. Kwa sababu watu ukiwa Kenya, si kila mtu mkenya ni beshte yako. You know yeah, what I mean? Yeah, si tunaendangata wa, alafu unasema, Tichukana weto kwa mabeshte. You know, inamata personality ya mtu. Yeah. You know, personality zenyu zina match. Then, yeah, you know. And if not, if it doesn't. Kwa sababu, yeah, nime meet wa Dutch. Tuna match. Yeah. You know, jua? Yeah. Although to check my jokes, this is just like Kiswahili, of course, as land or whatever. But at least kuna vile mna connect in a certain way. And it's all about personalities. Yeah. Yeah, so. Mimi, I think
vile nilikam nilikuwa bado mdogo sana. Mm-hmm. So because nilikuwa 20. Mm-hmm. I think bado nilikuwa mdogo. Nilikuwa mdogo sana. So when I came, pole, ukisikia another kakiswahili kakipopi, mi sijui kuongea sheng mfululizo, mtanihurumia. Yes, mdemo wa hood. Mi ni demo wa hood, lakini my mother took the shit out of me. Kwa sababu ya hiyo hood swahili, mpaka siku hizi, yani natokea ingine, mi mchanganyiko maalum. Okay. So vile nilikuja huku, nilikuwa na tarajia kuwa marafiki zangu. You know that label of friendship. Hiyo label ya mseni beshte yako. Mm-hmm. So mi nilikuja na ile roho ya ubeshte. Mm-hmm. So hata zile expectations nilikuwa nazo ni zile za ubeshte. Unajua, yani ile shashika, ile ya ride or die. Unajua, already unajua. Aha. Yes. Alafu unafika hapa hivi unaanza ku navigate hizo friendships, unaangalia zile za ai. Yeah, as in I don't think so. No. Alafu for example, friendship kwanza na men. Wewe unajua ulikuja na your hubby. Yeah, so but mimi nilikuja huko solo. So you know you're like the kid in the block. Fresh meat. Wakuruka nini. I had so much energy. I know and I love those days. Hey. But sasa, unajua we ni beshte, usha sign, unajua friendzone, we ni bro. Kidogo unasikia msema mataka. Uko like, Minitoa your friendzone, cause. Uko like, apana, please. Sitaki hizo. Uh-huh. So I think ilikuwa hiyo expectation ya ubeshte. Yeah. Na kwa sababu, just like you, I already had like, nilikuwa na, you know, wale marafiki wachanda na pete. Nilikuwa na marafiki wachanda na pete. Mm-hmm. So when ukija hapa, you're trying to think, unafikiria like it will be the same thing. Yeah. Hey, that was a expectation. Culture shock. Yes, where? To say the least. It's the same. At least for me, the first person mwenye aliniongelesha ni huyu hapa. Bado kwa maisha yangu, so that says something, you know. But of course, along the way, you know, jonaenda, mna meet watu, you know, see watu wabaya, by the way. It's just that, hakuna click, unaona? That's the word. Hakuna click. Click so, na Kiswahili mtu anaweza jisema. Amuingiani. Hamuna clicky. Hamna clicky. Hamna muingiano. Hamna. Muingiano ni ingine. No, muingiano. Hiyo Kenya ni elastic. Sikusema. Yani lakini kuna uhusiano ambao hauingiani kiasi hicho. Hiyo ndio click. Yani uhusiano wenu hau. Acha tu hapo. Basically kama it happen, una, you know, hakuna ku stress ama ku force kwa sababu also watu wengi walikuwa wametoka places different. So unajipata mmoja ametoka huku, mwingine ametoka huku, and then now you're trying to reconcile the fact that so sai sisi ni mabeshte and hivi ndio vile inafaa kukua na kila kitu. Yeah. So I think you ilikuwa click expectation yako, but mimi nilikuwa na expect like unajua the fact that nikisema we ni beshte. So utakuwa unataka vitu kwa sababu wewe ulikuwa ngana mabeshte machali. Yeah, so mimi nilikuwa na mabeshte machali na dole watali wa wale mabeshte wa esto like yeah so we ni beshte yangu. Najua hata ni ule beshte anaweza kuja kushow mazee demu yangu, you know. So kwa like, hiyo dekadi miyakuwa naleta issue, wacha niongee naye. Unajua, nikuwa na hiyo, nikuwa bro. Yani niko, na kuget, bro. Na kuelewa. Alafu, sasa umekuja hapa, lakini mtu anakuona, anakuona lekading. Anaweza kuwa, lekading ni mse, hot stuff. Yeah, anakuona rien. Rien? Lekading ni rien ya Dutch. Shizu sheng za skrizi ni ngumu. Lekading ni rien ya Dutch. What is Rien kwanza? Akituachane tu na hiyo tuonge tu zile nini zile zetu za huko. So yeah, I think ilikuwa expectation, but yeah. Swali ni wewe umejifunza nini kikubwa kuhusu urafiki? I guess kuhusu urafiki ni hiyo click. Usi ukianza tu urafiki usitafute. Usifikirie ati tumejuana sisi ni watu wakubwa. Yeah, kwa sababu nimesema wewe ni best yangu, that's it. Yeah.
enda tu na flow. Leo mko sawa umeongea sawa. Siku nyingine ona venye itaenda, mtapigiana simu, you know. Yeah. Unataka ku hang out, muende out tena. Endelea hivyo. Alafu sasa utajua ni nini iko. Mta feel tu. Siku zinaenda unaanza sasa ku miss huyo mtu. Yeah. So ni click, kwangu ni click. Yeah. So usijiforce na usisikie vibaya kwa sababu kuna watu usikae. Huyu kwanza huyu aliniambia kuna watu kwa hapo kama siko ubaya lakini kama stepping stone, you know, to yeah. something else. And pia wewe ni stepping stone for them to something else. Yeah. Which is okay, hiyo ni sawa. So hata ukisikwa na hard feelings, bora tu usitreat mtu vibaya. Yeah. Yeah. Tafuta tu click. I agree. Sawa. I agree. Hmm. Mimi kile nimejifunza is the type of friend, like yule aina ya rafiki ambayo, the kind of friend that I am. Mm. Mimi kwanza sipendi pressure. Yeah. Usinipe pressure because one thing about utajifunza katika maisha majuu, you'll see life happens here. Na kwambia unaona tunakunywa prosecco kwenye glasi ya maji, life happens. So sipendi pressure. That is one thing. Yeah. Nime, the kind of friend that I am, mi sipendi pressure. Yeah. Ukinipigia and you don't find me, I will probably look for you but don't catch feelings. That's the thing. You see, sasa unajua kuna watu wametoka places like different types of friendships, yeah, you know? Yeah. Na hizo vitu zime happen. Unajua unapigia mtu labda ako place, you know, labda analalisha mtoto ama you know, ama labda uko katikati exactly. yao. Ama sasa zingine unaona text ndamjibu alafu vitu zina happen. Yeah. Eh, lakini sasa kama friendship yenu haijashika vizuri ile ajue labda ako busy, nitamjaribu tena ama yeye atanicall. Yeah. Ukianza kushika feelings zao sijui aku ni text au sijui nini hata niongeleshangi sijui nini because nilikuwa na hizi moments zenye watu wanasema guy Aurelia anaringa, Aurelia apigangi mtu, Aurelia afanye nini, and at that moment Aurelia ana crisis buda, niko na crisis nyingine najiuliza okay nalipaje fee, swali ya kwanza okay, yeye unapoulize yako sawa unajua na hiyo alafu mpatie time, hiyo ni very important kwa sababu nilikuwa na feel like mse ame catch feelings na ajui ni nini napitia. Yeah, Nona. Exactly. So the kind of friend that I am right now, yenye nilijifunza, is I will tafuta you. Nisipokupata nitakutumianga text. Hey Wendy, I hope uko sawa, kama uko sawa, it's good. Let's catch up when you can. Kama uko sawa pia I'm here for you. Yeah. These words is very very important. Yeah. Kwa sababu unapatia mtu permission kukua themselves. Yeah, ni ukweli. Yeah. Kwa sababu inaitwa kama bisi mkiwa kubwa. Ukubwa vitu ni mob. Vitu ni mob. Kwa maisha si venye tulikuwa kitambo, wewe nitakupigia lunch time asubuhi jioni. Sikuwa tunaenda vitu mob ni kwenda shule kutoka. Unaona? Siku hizi vitu ni mob. Mabisi zako wengine ni wamama, wana watoi wawili, watatu. Bisi yako huko mwingine ana bwana, mwingine ameshaanza tu ku date tu hivi. Mwingine kuna nini? Ana time yako. Ana time yako. Kuna tu time yako. Na time yako. Lakini hizo lazima uelewe. Lakini hizo lazima pia uelewe. You have to understand. Lazima pia uelewe. Lazima pia uelewe kabisa yeah. Exactly. Because even new relationships zina matarajio yao. There's exactly. Kuna lazima you put in the time. Yeah. Na hiyo ndo nilirealize mi ni ule beshte na itaji uni-understand. So juu nataka uni-understand, lazima ata wewe. Yeah. Ata wewe utamu-understand. Yeah, ata mi nitakuelewa. Yeah. So nitakupatia hiyo understanding. Na time pia. Yeah, na time.